Na mimi nataka niwaulize wazazi. Kuna viongozi wengine wa haya mashule. Wanaenda kule, wanamwambia mzazi ati pesa ya serikali haijafika, wewe lipa. Sasa musikie kutoka kwangu. Kwa sababu, hawa watu watawachana na hiyo tabia mbaya. Ya kuuliza wazazi walipe pesa na ilihali serikali imetoa pesa. Wacha nirudie. Serikali ya Kenya hii Januari, sio ya last year, hii Januari, tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu wa Kenya. Shule ya primary school, pesa ya primary school, pesa ya secondary school, pesa ya TVET, pesa ya university, mpaka pesa ya bursary, ambayo wabunge watatumia kupatia bursaries watoto wetu.